na tarehe 8 mwezi wa 8 kama unakuja wewe mama wa hapa Malindi ni lazima ujikomboe. Ni lazima ujikomboe na mambo haya ya mambo ya maisha yameenda juu zaidi. Kila mtu katika Kenya sasa hawezi kuishi tena kwa sababu anaombaomba anaombaomba, hata chakula ukiweka ndani ya meza sasa ni lazima uwe na shilingi 200. Hii tumesema serikali ya Jubilee ni lazima tuigeuze iende nyumbani, tuingize serikali ya NASA ambayo itaongozwa na si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Nataka kuona ndugu zangu tarehe 8 mwezi wa 8 watakaopiga kumpeleka Uhuru nyumbani wakimpigia Raila ili atangazwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ili tuweze kujikomboa. Nyosheni mkono kama kuna kura za Raila. Huo ni moja kwa moja huo. Asanteni sana.